vizuri. Wakati wa Kenya wanaongea siku zote yeye huwa amelala. Tunaelewana? Na mimi nataka nimwambie aliposema juzi yeye anaenda kuchagua mawaziri wanne ambao ni youth katika serikali yake. Mr. Odinga, please anza kutuonesha kwa mifano. Walk the talk. Juzi tulipokuwa pale bungeni mwaka wa kwanza kabisa, tulipokuwa tunachagua wabunge wa bunge la Iliana, Raila Odinga, kulikuwa na kijana mdogo sana anaitwa Jakakima. Alituambia sisi tuachane na Jakakima, akaweka ndugu yake anaitwa Uhuru Odinga mwenye miaka 84. Huwa anajali mayuti kweli? Hapo hiyo anje